Do not be afraid. The theme of this church, probably it actually dovetails in a lot of the things that you say. That do not be afraid. Sasa nataka kuambia wa Kenya. Kuna mambo mengi sana ambayo yanasemwa. Kuna mambo mengi sana watu wanatiwa uoga. Katika hii narrative ambayo ndugu yetu naibu wa rais ameanzisha. Kwamba kumbe wananchi wa chini pia wanaweza kumbukwa na mtu ambaye yuko juu. Simu naona hiyo maneno ama nyinyi hamuelewi hii maneno. Kwamba leo wa Kenya wanazungumza kuhusu wananchi wa wapi? Wa chini. Na Mungu mwenyewe ametuma huyu mjumbe wake kuleta ujumbe maalum kwamba sisi sasa tuko tayari kuchukua wale wananchi wa chini na kuwapeleka pale juu. Na kama kuna mahali wananchi ambao wako chini sana ni hapa Mtwapa. Ama tunasemaje? Kila mtu Kenya nzima anakimbia kule anakuja wapi? Mtwapa. Kuanza maisha ya chini. Sasa tumepata mtu anataka kutushikisha kutushika mkono. Atutoe pale chini, atupeleke katika ile nafasi nyingine. Lakini kuna uoga, propaganda za uoga nyingi zinaletwa. But I want to encourage you, my brother. Do not be afraid. Stand firm and you will see the deliverance of the Lord. Stand firm and you will see the deliverance of the Lord.